Sije mkagombana hapa. Mbona sikugombana na Madam Rita? Hebu ondoka hapa. Bodyguard, hebu ondoa huyu. Next. Ehe, huyu si ndo alimshawishi mwenzake huyu achane na mambo ya mpira aje kwenye muziki. Unaweza kuimba? Ah, subiri kwanza. Mwacheni aimbe, tuone kipaji chake. Haya, anza kuimba tukuone. Yani wewe ndo haujui kabisa. Ona sasa. Yani wewe umemshawishi Konde Boy aachane na mambo. Ona sasa mwenzako anavuhangaika. Angekuwa kama Samata. Mtoto kiumepunguza shobo. Tashikwa ta. Yani mimi nipunguze shobo. Hatukupi max hata moja. No. Yeah, hatukupi. Pole ni mkapo yu kalale ni. Ebu mzingatieni. Yes. Yani BSSS tunasaidia ninyi wasanii. Na hapo nadhani umekoma. Sasa nimekoma. Kwanza lokofu uliopigwa umejisikiaje? Yani kama vile generator. Toba. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa.